Arsenali wewe. Arsenali tunashinda juu mnajua Ferguson ndo Chebukati na refa ni nani? Arsenali kitu gani? Shinyalu FC hapa inapiga soka kuliko Arsenali. Arsenali ndo wazimio. Hizo ni kura, hizo points za table ni kura za Nyanza na kidogo za Western. Manchester tukikuja na za Tharaka Nithi, Arsenali watalia tunawaibia. Arsenali ndo wazimio. Walete karandizi ni mbaya. Ni mbaya.